Kwa rehema na ahadi iwe kwa nguvu na kwa kizazi cha Ibrahimu wote. Okumana nijua kumauri itochiku kende. Siko wanaotii sheria peke. Tobendene mago mauye manakaka Ibrahimu bende noye. Hata kwa wale wanaamini jinsi ya Ibrahimu alivyoamini. Ibrahimu eunwa waduto. Ibrahimu ndiye baba yetu sisi zote. Manakaka mumawa achoni ya seke tiuono gendini mangeni. Vile Biblia inasema ni saa kuweka baba ya watu wengi. Kumano singrok negeteko enyimu ya sae mana Ibrahimu yekuome. Kwa hivyo agano lina nguvu mbele ya Mungu ambaye Ibrahimu alimwamini. Ene nya sae machira yomoto. Yenye Mungu wafufuwae wafu. Kendo magima wacho mio gikma onge betie. Na kile yamesema linasababisha lililokosa liwe. Chakrok apar gareyo. Mwanzo kuminambili. Matindo wabiro somo. Tutasoma kutoka mstari. Ndiko mari nyasaye wachane ya. Ndika la Mungu lasema. Toke chumaduong no uwe kia pinyo. Jakubwa ilitoka penye mji huo. Wasoma Matindo apar koda apar gangwen. Mstari wa 14. Kama noka na Ibrahimu chopo Misiri. Hivyo Ibrahimu alipofika Misiri. Na neno mechi yege ni gichia miwono. Aliona mbili yake yuna ule kukua yuna usangaza. Wamiyo jodongu farao rwoturwe Misiri na neno sarai mine giworo berne ni farao. Wakwani farao waliona utukufu zaidi wakaona farao. Eka negitere odurwoto. Kukosa wakampeleka kwa mfalme. Farao naurito Abraham Mabel, Ibrahim Mabel. Farao wale mlinda Ibrahimu vizuri. Niketi Sara kendonomie rombe gidie gidoo gikenje giwa subni igamia. Kwa ajili ya Sara juwa limpa kondoo mbuzi na ngamia. Nyasati loch aguo niero kamano. Mungu wa ushindi na kurudishia shukrani. Atingo nyingi malo in Nyasaye Mabel. Na kuenzi Mungu aliye mwema. Ya mwono eriseke la waka. Warehema ulisha tuleta hapa. Mwono wawinyo wakimisea iko. Ili tupate neno umetegeneza. Sechi walei njimijo gikaka tu mwigoyo. Nisha jitolea mbele watu wako kama tarumbeta unayopiwa. Weche manuwa wacho kikubedu meka. Maneno nataka kuyakiri yasiwe yangu. Sachi wanyie mwono weche gopemi meki. Mungu kubali hayo maneno yawe yako. Wenu warukonye wakumuluke wacho mandiki. Tunataka usajizi kutoka kwa neno limenakiliwa. Wachino nigeteko. Ana tunajua hiyo neno lina nguvu. Sei kuchuni wa mbono wawindi. Tushanga roe zetu tukupati. Tungi paki loyo giteko dogini. Utukufu utukufu sipa ushindi uukini. Ukidemisea mwa uyo kono uukini. Wakati umeamua kunena nasi ya subuhi. Yenyingi Yesu walama kawa ye. Kwa jina la Yesu tumeamba tukiamini. Yaduto wa wachini hallelujah. Zote tuseme hallelujah. Opaki Yesu lwenegema. Wanda Yesu wasipiwe. Ndiko masomo mkuango. Andika la kwanza nimesoma. Kihie natado anuwa imateni kikisungu. Ukinirusi nitairudia kidogo kwa kimombo. Therefore it is of faith that it might be. Hivyo basi ni kwa ajili ya imani ndiyo inaweza kuwa. According to grace. Kulingana na rehema. So that the promise might be sure to all the seed of Abraham. Ili agano iwe ya ukweli kwa kizazi chote ya Ibrahimu. Not only to those who are of the law. Si kwa wale walio kwa sheria pekee. But also to those who are of the faith of Abraham. Na kwa wale pia walio na imani kama ya Ibrahimu. Who is the father of us all. Ambaye ni baba yetu sisi zote. Apako Yesu marwede Israel. Na msifu Yesu wa Israeli. Kwa wana biwe kwa mwachimoro miwacho ni faith. And to righteousness leading to grace. Leo nataka kuzungumzia neno inayosema imani ukiongezea uhaki inayoleta rehema. Kata in summary, wewe kwa mwana ama kimtafsiri tunene kuhusu rehema. Mamiyo wantie kendo wangima waneka. Inayosababisha tuwe hapa wazima. Wacha masomo kidoluo iwinjo kawacho. Niye nyakabedie mwameekaji duto oyu nigiku moko nono. Neno nimesoma kwa kijaluo inasema imani lazima liwe ndiyo kila mtu wapate kitu kwa njia ya bure. Nikeji mwono. Kwa sababu ya rehema. Opaki Yesu ya Nasare. Bwana Yesu wasifiwe. Watma watu motelo eni there is absolutely nothing for free. Neno lasema la awali ya kwamba hakuna chochote cha bure.
hata kitu ambao wanauza ili upate bure, jinsi Paulo anasema. There is someone who has paid for it. Kuna mtu ambaye amelikaramia. Kawi juu yangu will giwete teme wacho kae kauona. Kama utayasoma maneno yote yanayotamkwa hapa leo. Tuachario kitunya kimaki. Maneno haya mawili lazima uyeti. Oge girnono. Hakuna cha bure. Makani pia girnono mirobo wa. Ukiona kitu cha bure umekutana nayo. There is someone who has paid for it. Kuna mtu amelikaramia. Hallelujah. Hallelujah. An example. Kwa mifano. Bakuma na kona akiona chure. Mke atakiishi kwa nyumba ya mume wake. Toa kwa chure. Halipi kodi. Kusimtie mimi na chure. Je, kuna kina mama wanalipa kodi? Kani tie reto gitin. Kukiwa nao ni wachache. Wana atanyo nono. Anaishi hapa bure. Because the husband has paid for it. Ja, sababu mume amenilipia. An example number two. Mfano ya pili. Nitie chuo mose aoko. Nono giluweti. Kuna wanaume wametoka nje bila kitu kwa mkono. Matkocho peo toyu nukao se wasiye mama bear. Mbokne ochamo. Akifika kwa nyumba ya peta wametengenezewa chakula vizuri na kapakiliwa. Nako chulo. Kuru parani dhatu fumu ni so free. Bila kulipa sasa nafikiria ime chakula ni chabure. Kwa wana wachuni ni there is nothing for free. Makani poni yoki chulo. Tujiegi yo chulo. Leo nakwambia hakuna kitu chabure. Kama ujalipa ni bibi yako amelilipia. Mana kaka dine chulo ini. Jinsi tu ungelipa kama mwanaume ndio amelipa kama mke. Samaro yore uimadu chudo ebanya alopogore. Pengine njia zenu za malipo ndio zinaweza kuwa tofauti. Kanya haya kanua donde kama ono matuna. Hapo sitaki kuingilia kilindini. Apako Yesu mwenye kima. Na msifu Yesu wa uzima. Ibrahimu huyu kuwemeni. Ibrahimu tunayemrechelea. Emilongo ni uo ni iye. Ndio wanaita baba wa imani. Kino nalo mange waseme no kwa wacho ni iye. Na siku mingi tumekuwa tukisema imani ni nini? Edbedo giratiro niki mokoduto mawadu arumikiere. Ni kuwa na uhaki ya kwamba yote tunayohitaji yako. Wapaki Yesu maruni Israel. Tumsimu Yesu wa Israeli. Kata niki kumende mawangu wanyala neno. Giduto ginitie. Hata yale yote ambaye tuwezi tukaona yote yako. Hallelujah. Hallelujah. Kuro iwa tuni Ibrahimu noie kumenyasaye. Wanasema Ibrahimu alimuamini Mungu. Ibrahim, no believe kuwame nyasaye. Ibrahimu alimuamini Mungu. Kwa believe enamo. Sasa imani ni nene. Hallelujah. Hallelujah. Believe enamo faith. Imani tuni imani tu. Kana the substance of things that we hope for. Ama ni kipenge, kipengele cha kile tunetumai. The evidence of things that we cannot see. Ama ni kile ambayo inaonyesha kile tatuwezi ona. Mane imacho mate muono. Ni kile kile songeza mtu kwa rehema. Kumsifu Yesu wa Israeli. Kandiko masoma towacho nea. Kandika ni mesoma inasema. Niye nyakabedi. Imani lazima iwe. Nono wa yu nigiku moko nono. Ili tupate bitu vyote bure. Tuwase wa yu nigiru nono onge. Nani mesoma cha bure hakuna. Jena ni nono ma Paulo uwe. Kumanisa bure Paulo anarejelea. Was already paid for. Tayari ilikuwa imelipiwa. Kandiki mane Yesu chulo. Ile diyo Yesu alikaramia. Nono wa yu nigiru nono. Ili tupate Hallelujah. Hallelujah. There is nothing for free. Hakuna cha bure. Kwa Ibrahim, sasa Ibrahimu, nenga tumuye kumenyasaye. Alikuwa mtu aliamini Mungu. Omenyasaye no kete mundo bedu wuti mange. Mungu alimweka awe baba wa watu wengi. Kedaisa mane Ibrahim bedu wuti mange. Na wakati Ibrahimu alikuwa baba wa watu wengi. Okni was the best father. Si ati alikuwa baba mzuri zaidi. Okni was the best pastor. Si ati alikuwa mtu mzuri zaidi. Okni Ibrahim nengat maler. Si ati Ibrahimu alikuwa mtu utakatifu. Miene maler maombe madoadoa kuome. Ya kwamba yeye hakuwa na madoadoa ndani yake. Manone oken Ibrahim. Iyo hakuwa Ibrahimu. Ibrahimu neja richo. Ibrahimu alikuwa mtenda dhambi. Manakaka wani mene wani juu richo. Jinsi sisi pia ni wenye dhambi. Wapako Yesu maruni Israel. Tunamsifu Yesu wa Israeli. Ndiko towacho nea. Ndiko lenyewe nasema. Kisome kitabu mara chakruo. Ukitoka kwenye kitabu cha mwanzo. Niko kano kumi ye mare. Kupitia kwa imani yake. Nomio kwani Ibrahim. Ilifanya Ibrahim akahesabiwa. Kaka ngati maler. Kama mtu mtakatifu. Nani kama watu wamweka uono. Hapo ndio tunasungumzia leo. Mikare ye kende. Kumbe imani pekee. Nyala.
Mungu. Kaka ngatu malere. Kama mtu takatifu. Jina ni faith. Kumanisa imani. Led to. Ili mpikisha kwa. Ibrahim being counted as righteous. Ibrahim kwa sabio kama mwenye haki. Pakizo humegeba. Kana Yesu yasifiwe. Jina ni nami jaricho. Kumanisa likompe na dambe. But ye meni kuome. Lakini alikuwa na imani. Kumbuka lukumiye. Sasa kupita kwa imani. Kumiyo nyasayo. Ilifanya Mungu akamwangalia Sarai. Sims manotino. Kaambia bali tena. Kayo kwa mega malaria. Sisa kama hesabu kama takatifu. Kama ni hicho kuroni. Sasa aliyependa ibada hili. Haikuwa nokia richo. Maana hesabu kama mtenda dhambi. Kuriye kumnyasacho akimwamini Mungu wetu. Inyalo kwa na malaria. Maana hesabu kama takatifu. Haleluya. Tuseme haleluya. Watch na madoni wa Kildala. Yeye ndiye anayetaka tulete nyumbani. Mondo kaka jo Sayuni. Ili kama sawa na Sayuni. Waamini kwa ngeo dia. Tuwe tukijua kwamba. Immediately kana tuseye. Kunde tu mtu akiamini. Toko kwani jaricho kendo. Haisabii kama mtendaga vitendo. Kichuricho and goi. Maana dhambi ni deni. My chulo kod po. Inagaramiwa na kifo. Yesu naweza chulo goi na. Yesu shaga raja hilo sheni. Sana toa msalaba. Wakati alifariki msalabani. Why you don't give us sana. Unapata uzima sasa. Hukiniketu wa dogma leo. Si ati sisi ni takatifu. Kuniketu hii kwa Yesu. Kwa vile tumemwamini Yesu. Sasa tulogowi. Maisha karibia tena. Marko mwana wa Yuda. Kifo tuliyopata. Waache ni haleluya. Haleluya. Wabio biki waache na matini matini. Tutaenda tu kifupi fupi. Mada ya duto wa Yuda ili zote tuipate. Jenga Ibrahim. Siku nyingine mbele Ibrahimu. Uwoku bibi siri. Akitoka anaelekea Misri. To ofwende mibaku maendo. Anagundua mke aliyenayo. Emibaku majabele. Ni mke anayependeza. Wabaku Yesu rudi Israeli. Siku Yesu wa Israeli. Saka chuomanie paoni. Ile wanaume walio hapa. Bende watu ni bon magiyodo. Pia wanasema wanawake wakupani. Kino bon mabecho. Ni wanawake warembo. Kudinge amika maginitie. Wamechua mahali wako. Kate plat kamidake. Kate plat wanawaishi. Nitie chuoma wangiringa sasa. Kuna wanaume wanaoangalia zaidi. Na unegi mbono dungi chiegi. Wanaweza kuwa wabaki na mke wako. Kuhu Ibrahimo kwa kuano. Ibrahimo akapiga Yesu. Wecho ne pinyi luona Abimeleke. Akasema upale kwa Abimeleke. Kabia kibako majabere. Kiena na mke mrembo. Nagifuja mieni chiega. Wakagundua ni mke wangu. Tuja wakotinega. Watu wao watanimaliza. Mio kitimu ujiro. Wanafanya makupatana. Kisara chiege. Na Sarai mkewe. Wecho ne saramia. Anaambia Sarai. Edala mawadienda. Wabuipame tunaenda. Kapuni watupo kanyo. Ukifika hapo. Tabia uongi nyamera. Nitakuita peda wangu. Wando jogo nega. Ili wao watu wanewe. Pano richo mokuombo. Hilo ni dhambi la kwanza. Ibrahimo menujabiri yabo. Ibrahimo kawo mlagai. Jongeo nyasachwa. Anachua Mungu wetu. Oko duwa jabiri yabo. Ataki mlagai. Nike chumiri yabo. Ana ulagai. Eni kutu zata. Niye yukizasi ya satana. Uwa wachini aleluya. Kuseme aleluya. Kuru Ibrahimo doko. Ibrahimo ya kawa. Mubenu jabiri yabo. Kawa mlagai. Aleluya. Aleluya. Gimiri yabo nenote. Na hiyo ulagai yake yote. Nuhu hiyo kwa mnyasai. Aliamini kwa Mungu. Kuro Jehova ni umiri yabo. Jehova natazama uongo. Tongi uye. Anatazama imani. Overlook the line. Kisha anatoka penye mlaini. To Ibrahim songa. Kisha Ibrahim anasonga. Miriambo maradako mbido nyamengi. Ulagai ya muke akawe dadake. Was not done once. Haikufanywa mara moja. It was a repeated mistake. Ilifanywa kwa kurudia rudia. Miriambo nyadirio. Alirudia kwa mara mbili. Kendugino nondo kukite. Na hiyo ikawa tabia yake. Nitie ndiku makawa somo. Unandika tukisoma. Tuwacho ni noko riambo nirio mkende. Inasema haku dagane mara mbili. Popote alifikiria ningi maneja lubido at least maisha yake ingekuwa tarini niketi chiege masara kwa chini ya mkewe Sarai kumiriambo ya matelo uongo jaida kwa mbele tuwe ya watu ninia wate ni kuambie emiriambo kwa duto ulagai yake yote nefulo watu ironia ulikuwa inakiri haki ya kwa Ibrahimu neo kupara hakuwa nafikiria ninja sati Israelo ni Mungu wa Israelo ya lorese anaweza mkumuwa lueta mimele kwa mkono wa mimele kate nyoku moko hama kwa ingene tuye mare na imani yake wabiyo nyasao wewe ulifanya Mungu kamsamehe miriambo machalo kama ulagai kama uwe wachini aleluya aleluya kwa Ibrahimu neja miriambo Ibrahimu alikuwa mlagai kena miriambo na uwe Isaka nyaka gija kobo na ulagai uwe ulipuwe fote na Isaka kime ubele linie ni marijo kubabio miriambo wakawa tu kizazi cha waongo but God still preserved them lakini Mungu bado wakawa tukutu Isaki Yesu ya Nazareth Bwana Yesu wa
because of grace. Lakini ni kwa rehema. Because of your faith. Ni kwa imani. That leads to grace. Ya bali na leta. Watch me, hallelujah. Amen. The third mistake. Ile mikukosa ya tatu. Gaeta wa rangi Ibrahimu. Kisa na acha Ibrahimu. Chimora chiao. Siku nyingine moja. Tagi sente mbisara chiege. Wakishajaribu na Sara mkewe. Mondo giyo ni nyapi. Ili wapate mtoto. Toki yunire. Na apatikani. Koro Sara beianyo. Sara pia nakejeliwa. Oyu na chaya. Anapata madharau. Nyaka kumu med. Ata kwa med. Okai wa tulo chimora chiao. Anachukua nafasi siku moja. Toa chune Ibrahimu ya. Namambia Ibrahimu ya kwamba. Asi huyo ni Haga. Nisha nena na Haga. Mondo uri ukone. Ili muungane na mshirikiane naye. Onyalo miinyapi. Anaweza kukupa mtoto. Nabiro kai gigeni. Atakaye miliki mali zako. To Ibrahimu nyono chieno matini. Ibrahimu anaruki ni nyuma kidogo. Ni manodo kuricho. Kwamba ile ni dhambi. Enyiminya sae. Mbele za Mungu. But Sara dire mateko. Lakini Sara anamsongeza kwa haleluya. Haleluya. Chuo mania chokurugne. Wanaume kwenye ibada hii. Komeda kunyarudiri. Mke unaishi nane za kusukuma. Tingi misene mbiricho. Atakuwa ile unaona ni dhambi. Watu dire ni ramojiwa. Na kusukuma tupo hapo hapo. Tunike tuna uoge ngeti ni. Jua litoka kwa bavu yako. Leo tumwambie mie tu pressa. Ni wepesi ukubali ile kwa pressa na utegno. Kama msukumu huo yenye nguvu. Jehova akumi muono. Na Jehova asikupa kubwa wachane. Hallelujah. Atusema haleluya. Uye ni ndogi Haga. Anakubali kulala na Haga. Kete richo marichode. Anamweka kwa dhambi cha usherati. Richo maraduanyo. Ile ya kudumisho. Enyiminya sae male. Mbele za Mungu takatifu. Nito kata kamano. Na hata hivyo. God overlooked. Mungu alisamehe. Nyasae no weyo. Mungu alisamehe. Kare nyasao kwe richa richa. Mungu asamehe itu dhabito sote. Wendo kuchien. Tunarudi nyuma. E chakruok marindi ikono. Kwa mwanzo waandika hilo. Chakruok apaga reyo. Mwanzo kumina mbili. Chien kumulu wange Ibrahimu. Hapo mahali ya Ibrahimu ameitwa. Chien kumulu wange Ibrahimu. Mahali Ibrahimu ameitwa. Jehova watu na Ibrahimu weche boko. Jehova anambia Ibrahimu wanele megini. Nina uona duwa ni weda ala u. We mwenye nataka uweche boko lenu. Kimewa ni yuani wala ni. Na uweche uko lenu. We odi na uudu uonu. Uweche nyuma la baba lako. Mwadidiye pinyu moro. Uweche kwa tarifa nyingine. Ebeni mabiro wacho ni taifa nitakao kuambia Ibrahimu amani Ibrahimu plana inaoka toka Sara chiege anachukua Sarai mke wake tumeona wadige na mtu ndugu ya dada yake chaka chaka huo anaanza tu safari Jehova wacho nene ya Jehova kama mimi kichope dalano ukifika boma hilo mabiro kuredi nitakubariki wewe bado kijikwayo utakuwa na wachukuu wengi moyo wengi zaidi wewe manebona mchanga bahari there is a promise sasa kuna ahadi anasayo keto ambaye Mungu ameweka Enyi Ibrahimu Bele ya Ibrahimu Kumane bomio Sayo ndiye sababu Nyasaye magima Mungu aliye hai Na kujamiri yako Awaisimu lagai Is preserving Ibrahimu Anamlinda Ibrahimu Kuro niketi Ibrahimu Sasa kwa sababu Ibrahimu Huye di adia Nakubali kwenda tu Yoma wachonea Jehova lesema Nani ngata Kwe mtu ni wangu Ibrahimu di Ibrahimu anaenda Hoti moricho Anatenda dhambi Yoma we Jehova namsamea Wachonea Anasema Nani ngata Kwe mtu ni wangu Pitie kimoro Kuna kitu Makito kuwe Mali metia dali yake Kanyaka tim Nazima itekelezo Kukalo kuwe Pitia kuwake Wachini hallelujah Hallelujah So there is a promise Kuna ahadi Ewe Ibrahim Kwa Ibrahimu Kromi yuko timoricho Kasa kitenda dhabi Tuye kalo kone Mani nevuka nai Eyore muono Wajia msarehema Tobi ya beya Na anaenda tu Nikejini tiere Jukunayo Gimanya sachwa Kile Mungu wetu Ose wachone Asa muambia Nipiro timo Kwamba itatatimo Tena techo kurogini Kuna mutu kwa ibare hii Sabaru mpuno kingeyo Pegine bale utechua Gimani yunye sachpolo Sababu Mungu wa mingu Semedo kuri itangimani Mekua kilinda maisha yako Gimani yunye sachisrael Sababu Mungu wa Israeli Ose kano gimani Ashaifati maisha yako Okini bako mabe Wesi muke mzuri Hata inbe ingeyo Hata wawa chua Okini nyako mabe Wesi binti mzuri Inbe de ingeyo Hepi wawa chua Okini ati mabe Wesi mwana mzuri Inbe de ingeyo Hepi wawa chua Okini chua mabe Wesi mwana mzuri Wachino ingeyo Wadele wa chua Okini chua malo Wesi mwana mzuri Inbe ingeyo Hepi wawa chua Toka takama Hata hivyo Ikala kala Unafuka do Hallelujah Hallelujah Opa, que é isso, vou dizer, né? É bem, não.
Warituru jawali. Tuwalinde wa watu wetu. Abe katia kumi. Naendelea nikimaliza. Ewati mose chopu. Kwa neno limefika. Kama wasetu neno. Mahali tumefikia. Wai unanea. Tunapata ya kwamba. Nyona mero sipena. Rehema ni nzuri marafiki za. Nyona no. Uye rehema. Iyo ni kumi ye. Inapatikane kwa imani. Mangato profes. Ambayo mtu wanaukiri. Kana towacho ni ya. Mtu wakisema. Ni anawon. Ni mwenyewe. Aketu iyo na kumi yesu. Imeweka imani yangu kwa yesu. Iye mangato migo. Imani mtu wanayo. Yako miyo ngato yube muono. Kibali. You know it's not the man. Kibali haitengenezi. For the righteousness. For you know our heart. For the righteous man. Kwa wale wa wendo wa heart. And women. Na kina mama. Kimomi ya waiye. Sababu tunakona ima. Mimondo hiye nogo. Ili ilo kibali. Omi wa yune muono. Kufanya tupete rehema. Miko wa chonea. Mili ya nasema. Egi kumabecho. Kwa vitu vizuri. Waka ande kuti Ibrahim. Ya mefifatia. Kwa yune muono. Tunapata kwa kilani. Mane yeso chulo. Mba yeso aligarabia. He kalvari. Mene kaligori. Nitiejo moko. There is grace. There is grace. There is grace. There is grace.
hilo rehema is sufficient grace. Inaendelea kutosha. That grace. Hilo rehema is enough grace. Ya kutosha. That grace. Hilo rehema is in excess. Imekwisha. Amen. Mwana is not for those who have money. Rehema si wale walio na pesa. Grace is not for the perfect. Rehema si wale wanaotenda mazuri. Grace is not of the fat people. Rehema si wale walio nenepa. Grace is not selective. Rehema haibagui. Ndiko notie kukawacho ni ya. Andika hilo limemaliza likisema. We obtain righteousness through grace. Tunapata uhaki kupitia penye imani. By virtue of us being the seed of Ibrahim. Kwa njia ya sisi kwa kizazi cha Ibrahim. Upake zune asana. Bwana Yesu asifiwe. Kani tiere kwa Ibrahim. Ukiwa na kizazi cha Ibrahim. Manie paoni kawuna. Alie penye nyanja hili leo. Ala ando mateknia. Atakasa kwa kishindo. Kutia mwano Jehovah. Kuna rehema za Jehovah. Wanyalo mbio bako. Inaweza sababisha muke. Go kange ngima. Apiri ya tuwa kwa maesha. Kutia mwano kawuna. Kuna rehema leo. Wanyalo mbio nyati. Inaweza sababisha mtoto. Wane reme siku. Ambayo akwene pita shule. Yale chako kama. Anazaaza kupita. Kutiere mwono. Kwa rehema. Manyalo mbio bako. Inaweza sababisha muke. Kwao meko biti. Asina kazi. Yalo yu biti. Aweza kupenda kazi. Kutiere mwono. Kwa rehema. Manyalo mbio nichu. Inaweza sababisha muke. Papito sewe. Ambayo abitunisho. Kendo kendo. Apate tumari. Kutiere mwono. Kwa rehema. Arigiduto. Kwa watu wate. Haleluya. Yesai, mwendo wachi. Mungu wabariki neno lake. Kura parani isema kutamoro. Nafikiri ya uweshika bahari. Mwendo mwono tini. Rema ikifanyi kutumikie. Nyaka iye bedi. Lazima ukubali. Mwendo mwono Yesu. Wale Yesu wasikile. Amen. Amen. Mwendo mwono tie uli. Rema itumiki kwako. Iye nyaka bedi. Kibali lazima ikuwe. To iye. Kibali kubunjwania tumefundishwa ya kwamba ni enya kubedi hiyo lazima ikue. Mungu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ye enya kubedi kibali lazima ikue. Mondo one one deep moko tuto tupate vitu zote bure. Dimu yeye ndo biro. Kwa nini kibali kikuza? Mondo one one deep moko tuto nono mwana nyasaye. Ili tupate kila kitu kwa neema ya Mungu. Kwa kuwa mnyalo wa. Sio kwa kuwezo kwa mwana nyasaye. Kwa neema ya Mungu. Mungu ndo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. To miwa example mabaya ye mara Abraham. Tumepewa example dia mana Abraham. Adiera ye mangatu dikirego. Hile kibali ni mtu wako nayo. Ye miwa tunia kabedie ni. Yani wanaeleza mtu lazima ikue. Ye ninya lo reso katangatu machele muo konge ni ye no reso kabedie. Imani yako inaeza kombo hata yule mtu mwenye kwa anafahamu anaeza kombolewa. Jamoro malaika romuka Abraham. Siku moja malaika inakutana na Abraham. Kutoku goyo mbaka Abraham vijo kama gidhie. Baada ya kupiga gumzo Abraham alisikia malipeni wanaelekea. Kiwa tena Abraham nikawa akata wanrema na Sodom kikuwa mora daya. Anaeleza Abraham tukitoka hapa tunaelekea kule Sodom na Gomora. Abraham pendo kendo kunu dhipimia. Abraham anauliza huko munaenda kufanya nini. Tukiwa tena Abraham ni kuno wadhi wango pinyino wadhi tike. Anaeleza tunaenda kuchoma hiyo boma tutaimaliza. Kete pinyino top giricho. Hiyo boma iko na dhambi kubwa. Iye mio Abraham bageni na joge kwa kumakoni. Kibali inafanya Abraham anaongea na wenzake wa Levi. Kega Abraham bageni ni lute kiode. Hali bagenia lute na nyumba yake. Lupe jito kitu wangu jimoka para malaya kani kuna to. Beinya loresa pinyo. Kamuliza ni ukipata watu wa kumi wazuri kule uneza kwa kwa hiyo dunia. To kumi iye Abraham yuwayo malaika go. Kibali Abraham inakuta awo malaika. Malute. Oreso kima lutu, mana kumi hiye mutini. Haka kumbua lutu kwa hiyo kibali yake. Kwa mwendo kini Yesu. Amena. Hallelujah. Amena. Kuro ngamota mwendo instruction mwari hiye malala. Wenye hezi fuatilia kwa kibali atapotea. To ngamu hiye muka hiye. Wenye amekubali na kachukua. To eni kodera tira marenuwa mwagi kumoke kwa mwono. Hakuna nguvu za kupata vitu kwa jara ya rehema. Mwge hiyero eni mari. Chaguo ni lako. Nimo ni kau iye. Uchukue kibali. Tuhiyo manjini kikmaonge. Ikutafutia zile vitu zenye zile. Mwana mikibeni ya kimani. Hili ziwe kwa maisha yako. Amene injini. Pidio injini makopu. Hallelujah. Amena. Tumene mwati malo. Tuwagwe the watch ninja sae. Tuna
bariki jina lako. Iwijori nyakwaro bende. Nene mkumu wetu. Wasi wijo wachi kumiye. Masa sikiza maneno kwa kubali. Jimamiyo eni nyakumiye. Kwa nini lazima ikue? Mwanda wanuwa ngigik maneo kwa wanyali yoro. Ili tupate zile zenye atunge pata. Mwanda kikukunuto te. Zizi vitu zote wayone buongono tuzipate kwa rehema ewe kamano nyasachua. Asante sana Mungu wetu ejimio single walk mani timo na wagi uwe nwa Ibrahim unatupa kujuhaidi kwa baba yetu Ibrahim chotokare kumiye inafika kwa kukubali wagwedo nyingi mosegwedo tunabariki jina yako yenye metubariki kendo wati metede chunyo mwono donge maneno yenye umeweka kwa moyo yetu ikue Yesu kituwa mutegno kumiye tuweke kwa jathiri Yesu ikechemane mwandu wa Roma ndo wasudi nyo. Juhayi ndi tunataka tusonge na yombele. Agwezo chokro wakuduto te. Nimebariki mkutano yote. Ndo wachini utienge mawa. Maneno yaku itumike kwa maisha yetu. Nyingi Yesu Kristo mwenye. Katika jina la Yesu Kristo. Aya wachame. Sema amen. Amen Yesu. Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Wanawaka nengi.